Habari za jioni mabibi na mabwana. Kama kawaida. Okay, kwanza ningependa kumshukuru bibi yangu. Maana mashindano alivyoanza alinipigia simu akaniambia, "Kijana, vipi utaendelea na dini yako au nikuongezee nguvu?" Nikamwambia bibi kata ushanga, hamna namna. Finali nipo sasa. Makofi kwa bibi jamani. Tanzania oye! Waisraeli walikuwa wanatafuta nchi ya ahadi, au sio? Mimi binafsi nadhani nchi ya ahadi ni Tanzania. Maana ahadi ni deni. Na kama unavyojua nchi yetu ina nini? Makofi kwa nchi yetu. Kabla sheria haijatungwa, sheria inatungwa kutokana na kitu kilichotokea nyuma kikaleta mtafaruku, au sio? Sasa nafikiria, sijui nani alikiwasha enzi hizo, wakaweka ile sheria kiongozi awe na akili timamu. Walijichanganya wakampa mwehu madaraka. Aiwakomesha, ikabidi warudi kwenye vitabu kwanza. Tuachane na masuala ya serikali sasa. Maana kila kitu kina mahala pake. Ukilazimisha kitu kiweka mahala pengine ni kwa mtafaruku kidogo, au sio? Kwa sababu kusali ni kitu kizuri, au sio? Ila imagine unataka utoke, ukaenda kwa bodaboda. Umefika umekaa kwenye siti pale, unaona bodaboda anapiga ishara msalaba. Lazima ushangae, oa vipi tena? Maana kusali maana yake kwamba kwa mbinu za kibinadamu umeshashindikana. Lazima uulize, oa black imefeli nini? Kwa hiyo kitu kinabidi kikae kwenye mahala pake, au sio? Mimi miezi michache ijayo nategemea kuwa baba, makofi kwangu. Na kwa jinsi mwili wangu ulivyo, unaweza kadhani nategemea kuwa RIP baba. Lakini sio hivyo. Lakini baba, ili baba uishi na familia vizuri, inabidi ufahamu akili ya kila watu, watoto unaoishi nao, sio? Hivi unakumbuka utotoni unaombia baba, "Baba nunulie baskeli." Akwambia, "Ukiwa wa kwanza nitakununulia." Kasha kujua hata 60 bora utoboi. Kwa hilo swala kashalieka pembeni tayari. Akili. Na kipindi hichi unachotegemea kuwa nachotegemea mtoto, au sio? Ndio shetani yupo kazini. Kuna vitu nakutana navyo barabarani. Unapita njiani unakutana na gari na plate number T230 DNA. Ili mradi tuchanganyikiwe. Nianza kujizo mtoto wangu kweli. Yaani shetani kazi yake kukomesha tu. Na mimi na girlfriend huyo mwenye kibendi ni mmachame. Wako hapo vizuri kwenye kukomesha waume zao. Na mimi nimekubali kukomesha, makofi kwangu. Nipo tayari. Ila swala la ndoa, mimi kwenye ndoa ni kitu kinachonigopesha sana ni kutambulishwa. Kwa wazazi wa binti. Naogopa sana hiyo kitu. Kwa sababu sikio kwanza inabidi yani uigize yani. Inabidi uigize. Hata Kiswahili unachoongea siku hiyo, ujisaidi uongee Kiswahili sanifu. Unapewa nafasi uongee pale unasema, awali ya yote ningependa kutanabaisha kwamba sanjari na hayo. Yaani hata wao wanayomwa linaigiza hili. Na ndoa kutambulishwa, wazazi ujue, ukienda kutambulishwa, wazazi unajua kila kitu kihusu wewe. Sema wanaenda kuangalia, hivi mwe ugani kamkubali binti yetu. Ndio wanaenda kuangalia sasa. Sasa kuna namna unaweza kujua kama nimekubaliwa au nimekataliwa. Ukienda pale akaja mama wa binti akasema, kazi zinaendaje baba? Ushatoboa mzee. Anajua kazi unafanya wapi, CRA uko, kazi zinaendaje baba? Ila akaja baba wa binti. Akaja, kijana unajishughulisha na nini? Utoboi.
Kwanza neno lenyewe simuliona kujishughulisha. Mamizigo, kuzibua vyoo. Hizo ndo shughuli hizo. Mimi bado maskini sijatoboa. Na maskini sisi usafiri wetu mkubwa ni daladala, au sio? Na kwenye daladala kuna vimbwanga vingi sana. Ila kuna kimoja mimi sikipendi. Hivi unawafahamu washikaji fulani ambao likimtokea tatizo kwenye daladala anataka ile tatizo liathiri abiria wote. Unakuta ameibiwa simu anasema konda funga mlango dereva peleka gari polisi. Simu yako tu ndio itufanye yote. Na watumiaji wa daladala wengi tumeaibika. Lazima at some point umewahi kuaibika. Kuna ile makuta mmekaa mnasubiri gari ya kituoni pale. Daladala ikapita wewe ukawa unajifanya wa kwanza ukalikimbilia. Umewaacha wenzako. Unafika pale konda anasema oh aliendi. Sasa inabidi urudi kwa wenzako kule. Kale ka distance kanakuwa karefu sana kale. Thank you. Siku napata wazo la cheka tu.